ibada yetu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na nguvu zako zote, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu na tupige magoti kwa ungamo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twakutamka kwamba nimekutenda dhambi wewe na jirani zangu kwa mawazo na maneno na matendo, na nirehemu na kusihi kwa ajili ya Yesu Kristo. Unisamehe dhambi zangu zote, unisafishe kwa roho wako mtakatifu, uiwishe dhamiri yangu, niwezeshe kuwasamehe na jirani zangu, ili niweze kutumikia wewe katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, aliyetuhurumia na kumtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, amewasamehe kwa ajili yake dhambi zetu zote. Amen. Amen. Tuketi tafadhali.
Thank you.
Tusikilize Zaburi ya 133 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Maneno ya Mungu yanasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao mbinguni, ndevu dhahabuni yashukao mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hemoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alipoamuru baraka na uzima hata milele. Amen.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha waraka wa Waefeso sura ile ya 4. Nitasoma kuanzia aya ile ya kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama nilivyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho Mtakatifu, roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja wa roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu: Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu alitoka mateka akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hili alipaa maana yake ni nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo na utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huko na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Ndilo neno la Mungu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Mungu kwa makofi na vigelegele. Tendo linalofuata ni la kuzindua tawi au umoja wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania katika wilaya yetu ya Mpwapwa. Na tendo hilo litafanywa kwa kukata utepe katika kitabu chetu, na kitabu hicho ambacho kinawakilisha katiba yetu na liturujia yetu ya umoja katika Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Tendo hilo litafanywa na makamu wa pili wa mwenyekiti wa CCT wakishika pamoja na katibu wetu mkuu wa CCT kukata huo tembe na kufungua kile kitabu. Hapo tutakuwa tumefanya tendo la kwanza la kuzindua tawi letu kama Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Tutakapomaliza tutakuwa na wimbo, halafu tutafuata tendo la kuwasimika viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tumshangilie Mungu kwa makofi. Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Kristo Tanzania, ninazindua rasmi Jumuiya ya Kristo Tanzania katika dayosisi yetu ya Mpwapwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ambayo anaisimamia, maana jumuiya ina idara mbalimbali.
Kwa wale wa nyuma, kila mmoja ni mkuu wa idara katika jumuiya yetu, katika tawi letu sasa hapa kwa Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa jumla nitawauliza maswali wote, alafu tutaendelea na tendo la kuwasilika. Enyi ndugu mliochaguliwa kwa watumishi wa kanisa, nawaulizeni, je, wapenda kwa watumishi wa Bwana mkiwa waaminifu kutenda katika yote anayoyapenda Baba wa mbinguni? Je, kama wapenda kulitumikia kanisa katika hali hiyo, jibuni ndio twapenda. Ndio twapenda. Mnapoingia katika kazi ya kuwa viongozi wa CCT wilaya ya Mpwapwa, kazi ya kuchunga roho za watu, hali mkijua udhaifu wenu, je, mwapenda kweli kwamba nguvu za Yesu Kristo zikadhihirishwe katika udhaifu wenu? Kama ndivyo, basi mseme ndiyo twapenda. Ndiyo twapenda. Je, mwapenda kuwa viongozi wa wote waliomo kundini mwa Bwana, kwamba macho yenu yatamwelekea Bwana wetu Yesu Kristo na kuzifuata nyayo zake? Je, mwapenda kuwa vielelezo katika mambo yote, kwa mfano kuhudhuria ibada zote za jumuiya ya Kristo Tanzania na kuwasaidia wengine wanapokuwa na shida yoyote, kwa mfano katika kushuhudia neno la Mungu la Mwokozi wetu Yesu Kristo? Je, mtakuwa tayari katika kukemea uovu wa aina yoyote ukiwa kati ya kundi na maana kundi la jumuiya ya Kristo Tanzania katika wilaya yetu, au katika kundi lenu wenyewe? Tutafanya hayo kwa msaada wa Bwana. Kanoni Anderson Madimiro. Mimi ndiye mchungaji wa kundi la Bwana na kusimika na kubariki kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya Kristo Tanzania katika wilaya ya Mpwapwa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mimi ndiye mchungaji wa kundi la Bwana na kusimika na kubariki kuwa mchungaji wa vijana katika wilaya yetu ya Mpwapwa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jesus.
asifiwe. Tutasoma neno la Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka 26. Tutasoma Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka 16. Wote tuseme atukuzwe Mungu. Nitasoma katika jina la Yesu. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema: Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimetukuzwa duniani hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu wako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, waliokuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamenishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe ulionituma. Mimi nawaombea hao, siwaombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi sisimo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, na nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa walinde hao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie: na sasa naja kwako na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi sivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala sio hao tu ninaoombea, lakini na wale watakaokuja, watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe ulionituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe ulionituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa katika ulionipa nataka wawe pamoja na nami
ulipo wapate kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu hakukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe ulionituma. Nami nawajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo ili pendo lile ulilonipa mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Amen. Hili ndilo neno la Bwana. Nianze kwa kutambua uwepo wa kila mmoja wetu katika nafasi yake. Tutapata nafasi ya kutambulishana yupi ni yupi, nani ni nani, lakini nitambue uwepo wa kila mmoja wetu ambaye amekuja mahali hapa. Naamini kabisa amekuja kwa sababu anajua tukio hili ni muhimu sana, sio tu katika maisha yake mwenyewe peke yake, lakini kwa maisha ya kanisa na kwa maisha ya taifa letu la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hiki ambacho mimi ninasimama mbele yenu kwa ajili ya kusema neno lile, neno ambalo linasindikiza ibada yetu ya uzinduzi na usimikaji wa viongozi wetu wa Jumuiya ya Kikristo katika wilaya yetu ya Mpwapwa. Masomo ambayo tumesomewa ukianzia ile Zaburi ya 133, lakini waraka wa Paulo mtume kwa Efeso sura ile ya 4, lakini na injili tuliyosoma, injili ya Yohana sura ile ya 17, yote masomo hayo yote yanatuhimiza jambo moja kubwa, umoja. Sema umoja. Sema umoja. Sasa mshike mwenzio mkono, mwambie jenga umoja thabiti katika utume wa taifa wa kanisa. Sasa twende maneno yote, jenga umoja thabiti katika utume wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize, tumesema jenga umoja. Tuanze na neno lile umoja, dhana ya umoja. Dhana ya umoja inataka isimulie habari ya mshikamano. Mshikamano katika kutenda jambo, na hilo jambo unalifanya kwa kusudi moja tu, ili uweze kupata mafanikio. Kwa mshikamano ambao uko kati ya mtu mmoja na mwingine, ambao unasababisha waweze kusema tufanye jambo hili kwa pamoja, lakini utaona nia iliyoko katikati hapo, utaona inataka ifanikishe jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa leo hatutasimulia habari ya umoja ule mbaya. Upo umoja mbaya. Upo umoja mbaya, kwa mfano watu, kikundi cha watu, labda wewe ni zaidi ya moja, anajua yeye peke yake hawezi, kwa anatengeneza mtandao na wenzake wengine wanakuwa wengi, alafu watakwenda wataimba watafanikiwa. Leo tusimulii umoja wa jinsi hiyo. Leo tusimulii umoja wa jinsi hiyo, yaani mshikamano wa jinsi hiyo kwenda kuharibu kitu. Lakini pili, upo umoja mzuri tu, umoja ulio mzuri katika kufanya mambo yetu yaweze kufanikiwa. Kwa mfano sisi wote ni wahanga wa hiyo, wote, hakuna hata mmoja ambaye atasema mimi simo. Siku hizi kuna send-off za watoto wetu, hiyo hakuna ambaye anasalimika, kila mmoja yupo. Na kama huko leo utakuwa kesho, na kama sio kesho, kesho kutwa, au kama hauko kesho ulikuwa jana au juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika wakati ule, unaona tunakusanya nguvu zetu kwa pamoja, ili tufanikishe ile tendo la kumwaga binti yetu, kwamba sasa kwa kweli umekaa nasi, lakini tunakushukuru kwa maamuzi mazuri, na sasa tunakutakia baraka za Mungu, basi uende ukaanze mji wako. Leo tutakuwa tunazungumzia umoja wa send-off, au moja kwa ajili ya ndoa fulani, au moja kwa sababu tunataka kufanikisha jambo fulani mahali pale. Hapana, tukawa tunasema umoja kwa namna nyingine.
Lakini pia huko umoja tunaona hakuna nchi ambayo inaongozwa bila kuwa na uongozi wa kisiasa. Huo uongozi wa kisiasa utaona hata huko katika siasa kunahitaji umoja. Chama ni kimoja, lakini chama kile kile utaona kinatengeneza hata makundi ambayo ili yajiimarishe ili tu mwisho waweze kushinda. Yaani nia ni kushinda. Lakini lazima ajigae katika vikundi vikundi. Hao wanasema tusiwe na vikundi vingi sana. Tubakie na kikundi kimoja. Kwa tushikamane zaidi zaidi zaidi. Halafu ili tushinde. Halafu anashikamana, halafu anashinda. Sasa leo hatutakuwa tunazungumzia umoja wa chama cha siasa. Hapana. Lakini leo tutakuwa tunazungumzia umoja wa imani katika Kristo Yesu. Umoja wa imani katika Kristo Yesu. Umoja huu wa imani ndio ambao umesimuliwa, ndio umesimuliwa na masomo yetu yale matatu. Ile Zaburi inasema inapendeza watu wanapokaa pamoja tena kwa umoja. Yaani ni sio mtu lakini ni watu, ni zaidi ya mmoja. Watu hao wamekaa kama ambavyo sisi leo tumekaa. Lakini watu hao wamekaa pamoja lakini wamekaa katika nia moja. Na ndio maana tumekuja hapa, tumekaa hapa kwa kweli kwa sababu kuna kitu kimoja kinatuunganisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja huu unasababishwa na Kristo mwenyewe. Yaani tuko hapa kwa sababu kila mmoja wetu haijalishi uko dhehebu gani. Yaani sisi wote katika jamii yetu ya Kristo Tanzania wote tunaamini kabisa kwamba wote tunamwamini Mungu mmoja kama tulivyosikia kwenye somo. Tunamwamini Mungu mmoja, tena Mungu huyu ni Mungu wa pekee kama ambavyo Yohana anamsimulia. Anasema watu wamjue Mungu wa pekee. Iko miungu mingi, hatuwezi kupinga. Iko miungu mingi huko India, kule India iko miungu zaidi ya 300. Kwa hiyo ambayo inaabudiwa ni pamoja na ng'ombe kama na ng'ombe wako pale nyumbani kama wakangu pale. Sasa ng'ombe wangu wako watano, wengine wakubwa kubwa, wengine wadogo, lakini wote wangekuwa miungu. Kwa hiyo pale ni miungu watano. Kama wangekuwa India wale ng'ombe wangekuwa ni miungu watano kwa mahali pale. Sasa tunaposimulia hapa tunasimulia habari ya Mungu wa pekee, Mungu aliye hai, Mungu ambaye upekee wake unamtofautisha na miungu mingine yote. Sisi wa jumuiya ya Kristo Tanzania tunaunganishwa katika imani hiyo, tunamkiri huyo Mungu aliye Mungu wa pekee ambaye anazo sifa za pekee ambazo miungu mingine hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano nikutajie sifa mbili za Mungu pekee. Mungu pekee ni yule ambaye ameumba kila kitu tunachokiona na vile ambavyo hatuvioni kwa macho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Mungu wa pekee. Lakini huyo Mungu wa pekee yuko hai milele na milele wala hafi. Kama wale ng'ombe wangu wangekuwa miungu wa pekee, sasa ningepata raha sana, wana wasingekufa. Lakini Januari ile na Desemba mwishoni alikufa mmoja. Kwa hiyo hawezi kuwa Mungu. Hawezi kuwa Mungu. Yule ng'ombe hawezi kuwa Mungu wa pekee. Sasa iko miungu mingi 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 ambayo mwanadamu ameitengeneza ikakuwa miungu yake. Katika jumuiya yetu ya Kristo Tanzania sisi hatuhusiki na hiyo miungu mingine inayokufa. Tunashughulika na Mungu wa pekee asiyekufa, Mungu aliye hai milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini upekee wa huyo Mungu ni Mungu ambaye yuko mahali pote kwa wakati wote. Yaani hata hapa hapa Mungu yuko hapo, kila mmoja hapo Mungu yuko hapo kwake. Lakini tusijitukadhani kwamba sasa tumemfungia huyo Mungu wa pekee, tumemfungia huyo ndani yuko hapa hapa, alafu huko nje hayupo. Mpaka sokoni kule yuko, na kwenye mabasi yuko, wote kwa yuko mahali pote kwa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunasema tujenge umoja. Umoja huo ambao utatuletea nguvu na hata kufanikiwa katika jumuiya yetu ya Kikristo Tanzania. Umoja huo unatakiwa umoja huo ni umoja ulio thabiti ambao hauwezi kukatikishwa na vitu vingine. Waimbaji ni washukuru sana. Kwanza tuwapongeze waimbaji, wameimba vizuri sana. Tuwapongeze wale watakaoimba baadaye, wasikate hajenda, tuwapongeze na hawa watakaoimba. Tuwapongeze kwa mkono. Kwa Yesu asifiwe sana. Maana sisi katika wenzetu walipongezwa wakati ule wa hotuba. Hasa sisi, hasa tumeshawapongeza na mtakao
Bwana Yesu asifiwe. Jumuiya yetu ya Kristo wa Tanzania inatuhitaji, inatusihi, inatutaka tujenge umoja, umoja wa imani. Umoja ule utakaoleta nguvu katika utume wetu. Na kwa nini tujenge umoja? Tujenge umoja kwa sababu tu kwanza tunaamini kwamba kila mmoja wetu hapa aliyeko hapa na wenzetu ambao hawakuja hapa, kila mmoja wetu Mungu amemwita na kumuingiza ndani ya kanisa. Na wote tumeitwa na kuingizwa ndani ya kanisa kwa njia ya ubatizo. Haijalishi umebatizwa kwa maji mengi au yako kidogo, lakini sisi wote katika jumuiya yetu ya Kristo wa Tanzania wote tunabatizwa. Tena wote tunabatizwa katika Utatu Mtakatifu, maana yake tunabatizwa kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi wote, kwa sababu Mungu ametuita, ni Mungu huyo huyo ambaye anatutuma. Ni Mungu yule aliyetuita, halafu huyo Mungu ametutuma. Lakini ametuita atutume katika nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu ametuita, ukisoma Mathayo 28, 18 hadi 20, utaona kila mmoja anaitwa na kutumwa. Lakini tunaitwa na kutumwa katika nini? Labda hiyo ni hoja ya kujiuliza hapa. Sio ya kujiuliza, kwa kweli tunaifahamu, kwa sababu hiyo ni ya kukumbushana. Kama ulikuwa hujaifahamu, basi ile nafasi hiyo ni nafasi yako, fursa yako ya kuisikia na kuielewa siku ya leo. Hivi Mungu anatutuma katika nini? Kwanza anatuita, na ndio maana ametuumba akatupa vipawa na karama mbalimbali. Lakini Mungu huyu ndiye ambaye amesema njoo, alafu kila mmoja akaitika, tukaja kanisani tukabatizwa. Na wakati ule ubatizo, maneno ambayo yalikuwa yanaambatana na yanafuatana na ule ubatizo ni kwamba wewe utakuwa mtumishi wa Mungu, yaani mtumishi wa Yesu Kristo. Utakuwa pia wewe ni askari kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini tatu, utakuwa shahidi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa Mungu ametuita, ametutuma ili tuweze kulitumikia kusudi lake. Katika Injili ya Mathayo sura ya 16 utakuta mahali ambapo kwa mara ya kwanza katika Agano Jipya sasa neno kanisa linatajwa, na linatajwa na Yesu Kristo mwenyewe. Anamwambia Petro, anasema wewe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Halafu kanisa hili ambalo ninalijenga, anasema halitashindwa na milango hiyo na nguvu za kuzimu, hizo za giza, za nini zote, halitashindwa hilo kanisa langu. Na yeye sasa atamwambia na Petro katika Yohana sura ile ya 21, atamuuliza mara tatu hivi, wewe Simoni wa Yohana, je, wanipenda? Kama wanipenda, kusema lisha wana kondoo wangu, chunga kondoo wangu, chunga mara tatu. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo ambaye yeye mwanzilishi wa kanisa ndiye yeye ambaye anasema sasa ninakuita, ninakutuma. Kwa hiyo tunatumwa ili tulitumikie kusudi lake. Kusudi la Mungu ni hili: Mungu angetaka hekima yake iweze kujulikana kwa kila kiumbe, sisi tulio wanadamu. Hekima ya Mungu iweze kujulikana kwa kila kiumbe kupitia katika falsha zetu, kupitia katika mamlaka zetu mbalimbali ambazo ziko hapa duniani, kwamba ifike mahali sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iweze kujulikana, watu wajue kusudi la Mungu katika maisha na utumishi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo kama unataka kuangalia, utaangalia katika kitabu cha Efeso 3, utaona pale lipo kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona lipo kusudi la Mungu mahali pale, kwamba kwa njia ya kanisa, kwa njia ya kanisa basi hekima ya Mungu ijulikane. Na hekima ya Mungu ni hii. Yohana amesema maneno haya katika sala yake ya mwisho, ile injili tuliyosoma sura ya 17, ile ni sala ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni kabla ya yeye kuja kukamatwa
na kikundi kile ambacho kitakuwa kinaongozwa na Yuda ambaye ni sehemu ya wanafunzi wake. Lakini sasa kabla ya maneno yale, Injili ya Yohana kuanzia sura ya 13 hadi sura ya 16 mwisho kabisa, Yesu anatoa wosia wake kwa wanafunzi wake wa namna ambavyo wanapaswa kuishi, na hasa yeye atakapokuwa ameondoka. Kaibisha kundi la kumtukana, kundi la kumwaga, kundi la kudharau, wote hao wapate neema ya kukombolewa, lakini wakishakombolewa ili wawe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Bwana pale Bwana wetu Yesu Kristo anapoanza kujiombea mwenyewe, sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa sita, hadi wa tano, Yesu anajiombea yeye mwenyewe, anasema: Baba, sasa kilichobakia unitukuze, kwa sababu niko tayari sasa. Yaani unitukuze, niko tayari, uruhusu yawe ni mapenzi yako mimi sasa kukamatwa, baadaye kuteswa, hata ionekane nimekufa, na baadaye nifufuke, halafu nipae mbinguni. Hicho ndicho ambacho ninakuomba Baba. Lakini mimi hapa, kazi ulionipa, kazi ile ya kuwadhihirishia habari ya upendo wako, nimefanya katikati yao. Na ndio maana Yesu anapofanya huduma yake, anafanya huduma hiyo kamilifu inayogusa maisha ya mtu, mtu akiwa mkamilifu mwili wake na roho yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu anafundisha, Yesu anahubiri, Yesu anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anamhudumia mwanadamu katika ukamilifu wake wote. Na sasa anasema hiyo kazi nimeifanya, na hao watu, hao wanafunzi wangu wameshuhudia, wameona na wako tayari sasa. Na kwa sababu hiyo, na wewe unitukuze ili nifufuke nipae mbinguni. Alafu basi hatua ile inayofuata, watu wote watasikia habari ya nguvu ambayo Mungu umeipitisha kwangu, na mimi nimewapa wao, na sasa katika nguvu hiyo itawapa uzima wa milele. Anasema mstari ule wa pili ule wa Yohana 17, anasema Yesu, anasema, ukisome katika Biblia yako, anasema: kama vile ulivyompa watu wote hao wenye mwili, anasema hao uliompa, hao watu uliompa, anasema sasa anahitaji wapate uzima wa milele. Hekima ya Mungu ni kwamba kupitia kwa imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, basi watu wote wapate uzima wa milele, yaani wapate kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu wapate kukombolewa kwa njia ya kanisa. Kwa hiyo tumetumwa sisi ili tulitumikie kusudi la Mungu na kuleta ukombozi kwa watu wote. Lakini ukombozi huu, Injili ile inasema, unafika mahali Yesu anaomba kitu kikubwa sana. Mstari wa 11, sura ile ya 17, mstari wa 11, atarudia mstari wa 21, lakini atarudia mstari wa 23. Lakini mstari wa 11 anasema jambo hili, anasema: Baba, naomba walinde hawa. Ombi la Bwana wetu Yesu Kristo kwa Mungu juu ya wanafunzi wale walio mbele yake ni kwamba wanahitaji ulinzi. Kwa nini wanahitaji ulinzi? Anasema wanahitaji ulinzi kwa sababu ya mambo mawili. La kwanza, kwamba hao wataendelea kuwepo hapa ulimwenguni. Yesu haombi kwamba wapae na wenyewe wahame katika dunia hii waende huko mbinguni, kwamba wataendelea kuwepo hapa hata kama sio wao wa ulimwengu huu. Katika lugha ya kawaida ya Kiswahili, tukisema walimwengu, siku zote huwa tunamaanisha mambo yote ya kidunia, ukiacha mambo ya mbinguni. Haya toka yanahusu walimwengu, watu hapa duniani. Viko vitu vingi sana vya walimwengu. Watu walimwengu huwa hawadhani kwamba hapa sio kwao. Wanajua hapa ndio kwao, kwamba wamekwisha kufika, na kila anachokifanya hapa anajua, yani hapa ndio hapa. Kwa hiyo kama nafanya shughuli zangu, nitafanya na nitakaa hapa na kudumu milele na milele. Yesu anasema hawa wanafunzi na watu wote watakaokuja baada ya hapa, hawa watu wote si wa ulimwengu huu, ila wataendelea kukaa na kuishi katika ulimwengu huu. Na ndio maana sasa, Baba, ninaomba sana,
walinde na yule mwovu. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwa sababu wako duniani. Bwana yule mwovu na kazi zake zote za ibilisi ziko katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anaomba watu hao walinde. Wakishalindwa wawe salama, pili anasema ili tu watu hao wakishalindwa ili waweze kulitumikia kusudi lao. Umoja huu uweze kutumika kulitumikia kusudi lao. Anasema walinde na yule mwovu ili watu hao wawe wamoja. Umoja huu ni umoja huo wa kulitumikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walinde na mwovu ili watu hao wawe wamoja katika nia, katika nia, katika mipango yao ya utume, wawe na nia moja, wawe na mipango moja ili dunia iweze kufahamu. Kwa nini Yesu anaomba sana habari ya kulindwa? Na kwa kweli kila mmoja hapa analindwa. Na tushukuru hata wakati wameimba kwa habari ya nchi ya Tanzania ina amani. Yaani kwa macho ya kibinadamu hivi tunayo nini? Amani. Maana hata dunia inajua kwamba huko Afrika ukisema nchi ambayo ni kisiwa cha amani lazima iwe Tanzania. Na sio mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa tunayo amani. Amen. Tukishakuwa na amani, hapo ndipo tunaweza tukafanya kazi iliyo nzuri sana. Sasa shetani anajua, na ndio maana habari ya umoja Yesu Kristo anaitanguliza kwa nguvu sana, kwa sababu shetani anajua. Anajua silaha mlionayo ninyi wa Kristo, watu wa Mungu. Silaha mlionayo ambayo itamshinda shetani katika mipango yake yote ya kumharibu mwanadamu, amvuruge, amuue, amwangamize, ni habari nzima ya umoja wa imani. Anajua hiyo ndio silaha. Umoja wenu katika imani, umoja wenu katika utume, anajua hiyo ni silaha itakayofanya mipango yake yote yote haitafanikiwa. Na Yesu kwa sababu anajua shetani, kwamba anajua kiasi hicho, basi Yesu anaomba sana katika ile sala. Anasema Baba walinde na yule mwovu ili watu hawa wawe wamoja. Watu hawa wawe wamoja. Hebu fikiria, waza na piga picha ya kanisa. Tukisema kanisa, kanisa ni moja. Hakuna makanisa mengi. Yaani kanisa ni moja. Mbele za Mungu kanisa ni moja. Lakini tulivyokaa hapo, ukisema tu kanisa, tayari moyoni na akilini inakuja kusema kanisa letu la Kianglikana, letu la Kianglikana, kanisa letu la Moravian, kanisa letu la Kilutheri, kanisa letu la Mennonite, kanisa, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema azimia leo, kuanzia leo, azimia kujenga umoja ulio thabiti katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, kiasi kwamba kwa sababu ya imani iliyo thabiti kwa Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuvuka hivyo vimipaka ambavyo tumevitengeneza wenyewe. Na ndio maana sasa unajua dhehebu letu, hicho ni kimipaka cha kwetu, wala sio cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaogopana wakati mwingine, sasa mimi nimkaribishe aje nimwachie, yaani kama leo hivi sasa siji askofu huko Kinyunyu, siji huko, siji, atakuwa na amani. Najua atakuwa na amani kubwa sana kwamba nimesimama sasa katika mimbari hii, alafu nimeingia kwenye kanisa hili, lakini nitahudumu katika madhabahu hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inatakiwa moyo wake na nia yake humu ndani, fikra zake ziwe na amani kubwa sana, na kumshukuru Mungu kwamba, Mungu ninakushukuru kwamba hata huyo naye askofu anayeitwa Kianglikana huko naye alikuwa hapo kwenye kanisa la Kiluteri na akafanya huduma mahali hapo kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani kwa kujua kwamba tunayo nguvu kubwa sana tunapotengeneza umoja huo,
ameleta katikati yetu, ameleta shida kubwa sana, shida ya kugawanya, ya kugawanyika katika mawazo yetu, katika nia zetu, katika namna ambavyo tunapaswa twende mbele za Mungu. Tumegawanyika, vitu vidogo vidogo vimefanya yani tugawanyike, tugawanyike kiasi kwamba mpaka tunashindwa hata kufanya ushirikiano. Sasa chombo chetu Jumuiya ya Kristo Tanzania, leo tunapofanya kitendo hiki, tumeshukisha kuzindua, tunataka tuseme ni jibu, ni dawa ambayo Mungu ameileta katikati yetu ili ya kurudisha umoja wetu katika imani, ili tufike mahali kwamba yani kila mmoja anamuona mwenzake huko aliko, anamuona yeye sehemu yake, na hawezi kusema kwamba hao huko. Na kwa sababu hiyo, hata kama kunatokea shida kwenye dhehebu fulani kule, tunaingia katika magoti wote katika jumuiya, kila mmoja katika eneo lake, kuingia katika magoti kuombeana ili kuyumbofu shetani asifanikiwe katika kuendelea kulitesa lile kanisa, kuligawanya lile kanisa, na baadaye unasikia kanisa hilo limekufa kwa sababu watu wamegawanyika mle ndani. Yaani dhehebu nyingine lisishangilie kwa sababu watu wengine wana shida, lakini sisi wenyewe ndani ya dhehebu lilo moja, jamani, huko kwa Anglikana wana vitu vinaitwa kanisa, alafu wana vitu vinaitwa mtaa au parish, alafu wana vitu vinaitwa deanery au archdeaconry hivyo. Lakini najua wateni watakuwa na mtaa, lakini watakuwa na jimbo, watakuwa na dayosisi. Ndio hasa katikati ya jimbo au dayosisi, Moravian ni mna mtaa ya juu, ushirika, wilaya na mtaa. Kuna jimbo juu kabisa, jimbo juu kabisa kama Waanglikana yeye. Alafu mtaa, alafu kuna shirika au ushirika. Ndio sasa inatokea, Bwana Yesu apewe sifa, inatokea kwenye huo unaoitwa ushirika, kwa Waanglikana watasema hiyo ndio parish au mtaa, kwa Lutheri sisi tutasema nini? Na kwa ushirika, ndio katika usharika huu ni dhehebu moja, lakini katika usharika huo au ushirika huo au mtaa huo, alafu shetani anawapiga wale watu, halafu wao wenyewe wanaanza kugawanyika wao wenyewe, halafu wataanza kupigana wao wenyewe. Jamani, si inatokea? Bwana Yesu asifiwe. Haya yanatokea katikati yetu. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunashangilia, au wengine wanashangilia kwa sababu wenzao wanaumia, lakini leo neno la Mungu linatuasa kwamba hebu tujenge umoja wa imani ulio thabiti, ambao shetani hataweza kututikisa na hata kutuharibu na hata kutuondolea huo umoja. Na kwa sababu hiyo, kukosa nguvu katika utume, ukienda peke yako ni sawa, unaweza kukimbia sana lakini hutafanikiwa, lakini ukiwa na wenzako ni sawa, mtaenda sio kwa kasi sana hiyo, maana mko wengi sana, lakini mtaenda kwa urefu na umbali ndio mrefu zaidi, lakini na kwa nguvu zaidi, na kwa sababu hiyo kufanikisha mambo mengi. Kiswahili, katika lugha tu ya kawaida, katika semi zetu za Kiswahili tunasema wengi jamani, wengi umoja ni nguvu. Kwa hiyo hebu tuje mbele za Mungu katika jumuiya yetu ya Kikristo, sasa wilaya yetu ya Mpwapwa, tuone tukifanya kazi mbalimbali katika madhehebu yetu ambayo yanaunganishwa katika jumuiya yetu, tuone nguvu yetu, tufanye mambo mbalimbali ambayo watu wengine watasema hakika yake hapa wapo watu wa Mungu. Mfano tu, yani haiko sababu na haitakiwi kuwepo sababu yoyote, kwa mfano ya uharibifu wa mazingira katika wilaya yetu ya Mpwapwa, wakati tuna Wakristo wengi, labda Wakristo ndio wengi hata kuliko dini nyingine. Yani haipaswi wilaya ya Mpwapwa kuwa yani ndio iko mstari wa mbele kwa uharibifu wa mazingira. Na sasa hata ile korongo sasa limeondoa na daraja, kwa tutaharibu
sasa hivi, nao nitaondoka. Na lile dogo dogo lilobakia pale nao nitaondoka. Lakini sababu ya kuondoka madaraja ni sababu yetu wenyewe. Shetani ametupiga kiasi kwamba hatuwezi kuona thamani ya uumbaji wa Mungu. Hiyo heshima tunayoipata kutokana na yani hayo mazingira yanayotuzunguka, tuone thamani yake. Kwa sababu hiyo tukajitoa kufa na kuwa na kuyatunza ili mazingira yetu yawe vizuri. Haiko sababu leo tukawa tunaenda oh sasa kuna njaa. Kuna njaa. Lakini tuna wataalamu wa kilimo, wa mifugo, wamejaa kila kijiji wamejaa huko. Yaani Mungu ametuwezesha kutupa nyenzo, kutupa msaada wa kutosha ili sisi tuweze kufika mahali ambapo tunaweza tukasimama tukasema hapa hakuna njaa, hata iwe miaka 100 hakuna njaa. Kila mwaka hakuna njaa. Kila nyumba, kila mlango hakuna njaa. Haiko. Haiko sababu ya watoto wetu wengine kushindwa kusoma. Unajua nitarudia kusema maneno haya niliyosema tena wakati fulani. Wilaya ya Mpwapwa inaongoza kwa kuwa na watu wengi wasiojua kusoma na kuandika. Wilaya ya Mpwapwa. Kama ulikuwa hujaelewa basi uelewe hivi. Wilaya ya Mpwapwa katika wilaya hizi zinazotengeneza Dodoma, wilaya zinazotengeneza Dodoma, wilaya ya Mpwapwa ndio inayoongoza kwa kuwa na kundi kubwa la watu wazima wasiojua kusoma na kuandika. Sasa na sisi kanisa tuko mahali hapa. Yaani tuko huko, yaani wilaya yote tuko wote mule. Kwa nini tuwe na watu hawajui kusoma na kuandika? Lakini juzi mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa mpya akiwa na katibu utawala wake katika kikao chao cha kwanza. Wanasema maneno haya, wanasema mkoa wetu kwa habari ya elimu shule za msingi, yani sisi ndio wa mwisho mwisho kule, tuko wa mwisho mwisho kule, yani tuko wa mwisho mwisho. Yani maana yake nini? Maana yake kwamba sio Mungu katengeneza watoto ambao baadaye wataonekana kwamba hawakufanya vizuri. Yani anaumba analeta kwa hapa, anaumba yani tu anaumba anapeleka kwa hapa, anapeleka kwa hapa, sivyo hivyo. Halafu Mungu haumbi hao walio wazuri wenye akili sana, halafu anaumba halafu anawekeza mahali pengine kule. Mungu hajafanya upendeleo kiasi hicho. Mungu ameleta yani anatubarikia watoto wa aina yani moja tu, wote wakiletwa hapa wote wana vipawa sawa, yani wote wana karama mbele za Mungu sawa, wote wana uwezo sawa. Kinachobakia ni kwa kiasi gani sisi sasa, sisi kama kanisa, nasema sisi kama jumuiya ya Kristo Tanzania, sasa katika wilaya hii ya Mpwapwa, ni kwa kiasi gani tunabeba mzigo? Ninasema nani nao nani ni nao, maana ni mmoja kwa sisi, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii. Tumefanya bidii kiasi gani kama kanisa ili tu kuondoa hiyo haja kwamba yani sisi tutakuwa wa mwisho, tutakuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema jenga, azimia sasa kujenga umoja ulio thabiti kwa wewe mwenyewe kuamua kushiriki kikamilifu, kuwa mstari wa mbele, kuona jinsi gani ambavyo Mungu anakutuma katika maeneo mbalimbali, iwe katika hilo dhehebu, katika kanisa unalosali, Mungu anawatumeni hapo mfanye nini. Uwe tayari kusema niko tayari, alafu niko tayari kwenda kufanya kazi zile, kufa na kupona, yaani kwa hali na mali. Maana Mungu anajua katika hali zetu, anajua maumbile yetu, nguvu zetu anajua, lakini mali anajua. Mungu anatuzingira kila siku, akitupa baraka zinazotuzingira kila siku. Na ndio maana hapa hakuna aliyelala njaa, wote hapa hakuna hata mtu mmoja ambaye amelala njaa, na hapa njaa siku ya leo haipo. Sasa Mungu ametuzingira na baraka zake ili tuzitumie zile baraka kwa ajili ya kazi yake. Ndugu zangu, Mungu atubariki sana tunapozindua ili tawi letu, wilaya yetu, jumuiya yetu ya Kristo katika wilaya yetu ya Mpwapwa. Hebu kila mmoja aondoke akiwa ameazimia kujenga umoja. Tuone leo tuna kwaya chacha. Katibu mkuu nafikiri atakuwa amesha kunong'oneza hapo, ili kusudi tuwe na kwaya chacha. Maana tukisema kwaya zote zije hapa itakuwa ni zaidi ya tamasha.
tunaweza tukakesha hata siku tano. Kwa hiyo kwa maana ya ibada, ili tu leo ibada isiwe ndefu sana na tusiwe na kwaya nyingi, basi tukasipate zote. Lakini kila watu katika eneo lao, hebu tutumie fursa ambayo Mungu ametupa. Mungu ametupa fursa hizo ili tumtumikie. Tuunganishe nguvu zetu, tuunganishe vipawa vyetu. Kama ni vijana wetu, tuwaone siku nyingine sasa hizo kwaya zote, hata wakiimba mpaka asubuhi, hizo ni za jumuiya. Wengine kama tuna kwaya chache, kwa mfano unajua Moravian itakuwa na kwaya chache. Waruteli kwa hapa si kama mnazo ngapi? Oh, hakuna anayejibu. Ziko ngapi? Ziko tano. Moravian ziko ngapi? Iko moja kule, hapa ziko tano, zinakuwa sita. Asa ukizunguka makanisa yanayozunguka hapa, hayo yanaonekana kila moja itakuwa na mbili, nyingine tatu, nyingine ngapi. Kwa tutakuwa na kwaya, yaani tu za hapa mjini hapa, tutakuwa na kwaya karibu labda sijui 50 huko. Hebu tuzilete kwa pamoja, ili kwa pamoja tuweze kusema leo tunamshukuru Mungu. Leo tunamfanyia Mungu jambo fulani kubwa, lakini kupitia katika nguvu yetu tuwe na uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo vitaisaidia huduma hii, huduma vitatoa huduma kwa jamii. Kwa mfano, mmeimba wenyewe wajane, mmeimba watoto yatima, mmeimba walemavu, mmeimba wazee wetu. Serikali ni kweli inaweza kufanya, lakini je, kanisa linafanya nini? Tunayo nguvu kubwa kupitia katika jumuiya yetu ya kufanya mambo makubwa ambayo yatagusa jamii katika maisha yao ya kimwili na kiroho. Mungu atubariki ndugu zangu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amani ielekee. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akasaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za kuitwa Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka kwa atakuja kuhukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tukutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioamka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata kwa mtoa mwana wako Yesu Kristo, ambaye baada ya kufika kwake alipanda kuketi kuumeni kwako, akawamwagia wana wako wateule Roho Mtakatifu kama alivyoahidi, ili kuwafundisha na kuwaongoza katika kweli yote, akiwapa ujasiri wa kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Ee Baba, tukusifu kwa jina la wako Mtakatifu, ambaye anatufahamisha kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatakasa matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni, twakutukuza na kusifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana ni juu, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana aliye juu. Hali tumesimama. Utukufu na wewe Baba wa mbinguni, ambaye kwa neema zako ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Tusikie Baba neno, tunakusihi ili sisi tupokee mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotunzwa washiriki kwa mwili na damu yake, yeye usiku aliyotolewa alitoa mkate, na yakisha tunaenda kukutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema: Twaeni mle, huu ndio mwili wangu tolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akashukuru akapa kusema: Nyweni nyote katika hiki,
kwa maana hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mwapo kwa ukumbusho wangu. Baba, wakati huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa kumbusho la agizo la mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyodhabihu timilifu aliyotoa msalabani kwa ajili yetu mara moja na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru wewe Baba kwa kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwa mbinguni ambako anatuombea daima, nasi tuzamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye tukusii ujaze Roho wako Mtakatifu ili tuone umoja katika kanisa lako ambalo unakusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu, baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utupe na uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utulee. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utulee. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe. Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Mkate mmoja sisi tulio wengi tuwe mmoja, kwa maana sisi sote tutapokea sehemu moja. Bwana mwenye rehema, hatustahili kukaribia hii meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa neema zako kuu na za ajabu hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe Bwana usiyebadilika, sifa yako iko na rehema daima. Kwa hiyo Bwana mwema, utujalie tena mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukae siku zote ndani yake anaye ndani yetu. Na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyotoa na kunywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tupokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo ukulindeni hata uzima kwa milele. Yeah.
kwa kuwa umetukubisha kwa sabiti hii ya wokovu, nasi kwa kuomba kwa rehema zako utuimarishe kwa kipawa hicho, ili tukuamini wewe na kupendana sisi kwa sisi kwa ukunjufu wa moyo kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na ukianzia hata klabu za michezo, vijana wao wanacheza, na katika kucheza mnaweza kupata timu ya CCT ya wilaya ikawa ndio inaongoza kwa wilaya nzima, ikaingia mpaka kwenye ligi kuu, iwe ni netball, iwe ni football, au iwe ni riadha au mambo mengine. Basi kuna shamba shamba za kuwashughulisha hasa vijana wetu kanisani. Tunawapongeza sana sana wapendwa, na tuko pamoja nani, kwa sababu hapa Mkwapa ni Dodoma hiyo hiyo. Kwa hiyo sisi tuko Dodoma, na wakati wote mkituita, kama mlikuwa Twitter hivi tumekuja, na siku nyingine tena mkituita kwa mafundisho, sijui semina au chochote kile mtakachopenda, sisi pale wataalamu wako, hatukuja wote tu, lakini wapo. Lakini huyu baba hakujitambulisha vizuri, cheo chake kingine katika jumuiya yetu ya Kikristo, yeye ndiye mwanasheria wetu, kwa hiyo ndiye mshauri wa mambo yote ya sheria katika CCT. Ni mwanasheria msomi, kwa hiyo akivaa yale majoho yake yale ya ki mwanasheria sheria, tutaona matofauti. Lakini ndiye huyu, ni mtu isi anapenda sana Mungu, huyu mtu anapenda sana Mungu na ana nguvu sana, kwa sababu tumeipa idara muhimu sana, idara ya uwekezaji. Tunahimiza makanisa yetu yawekeze, tunahimiza Wakristo wawekeze. Kuwekeza jamani, sio dhambi. Kuwekeza kwa ajili ya kumtumikia Mungu ni jambo jema. Zamani kwa napokea injili ambazo sikuwa tunatuambia, tufikiri tu mambo ya kule mbinguni peke yake. Hapa duniani unalala sijui kwenye ngozi ya ng'ombe, kumbe wanakuuma, sijui huli lishe bora. Haya, wewe usisumbuke naye, wewe sumbukia kwenda wapi? Mbinguni. Sasa umekaa miaka 80, 100, siyote ni miaka ya tatu tu jamani. Kumbe Mungu amekuumbia maisha bora. Basi siku nyingine tutakuja tuwe na ninyi, lakini kweli tunawapenda. Na baba askofu, tunakupongeza sana. Yeye ni makamu wetu wa pili kwa mwenyekiti wa jumuiya ya Kikristo Tanzania, lakini kwa hapa Mkwapa ndiye askofu pekee mliye naye na ndiye mlezi wetu. Tunapenda tukupongeza sana baba askofu kwa kuunganisha hili. Na sasa Mkwapa imeshapata uongozi, imekaa vizuri. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza sana, lakini tunawapongeza vile vile kwamba kwa unako kwenye vikao anatuhimiza kama mwenyekiti wetu. Mimi ndo mtendaji wao mkuu.